Hapa Kakamega tunazungumzia masuala ya miwa, na hapa Mumias ni kiwanda cha sukari cha Mumias kilichoporomoka. Wamejaribu kukifufua, lakini kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanaangaziwa. Na kwa sasa, Fred, niruhusu nijiunge na anaitwa King Nabongo. Huyu ndiye msimamizi wa jamii ya Wanga hapa iliyokuwepo kwa miaka kuanzia miaka ya jadi sana. Umekuwa unazungumzia masuala ya sukari, umesema ndicho kitega uchumi huku. Lakini nimekuona na baraza lote. Je, shida iko wapi? Asante sana. Vile unaona baraza langu hili, tumekuwa na mkutano kubwa sana leo. Mimi mwenyewe ni Nabongo, Peter Mumia wa pili. Ndio mfalme wa Wanga Kingdom. Wanga si kingdom ya Wawanga. Ni kingdom ya Waluya. Ikapewa jina ya Wanga ambaye alizikwa hapa. Ndiye alikuwa mwanzilishi. Mama ya miwa haya, mama ya sukari ya miwa, karibu sana katika NTV. Tuzungumzie kwa ufupi tu, mmekuwa mnazungumzia. Haya ni baadhi ya mambo ambayo mmekuwa mnakizungumzia katika mkutano. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, maneno tumeongea ya miwa ni kuhusu ukulima wa miwa. Miwa ukulima wake ulikuwa umekufa. Wakati mashini ya Mumias Sugar ilikufa na pia ikakufa. Na tumeangazia visababu ambazo zilifanya mashini hiyo kuanguka. Ilisemekana management ilikula pesa, wengine wakasema visababu kadha wa kadha. Lakini pia kuna kisababu ambao watu hawaangazii. Hii kisababu ambao watu hawaangazii ni ile miwa ambayo mkulima hakuweza kusupply, kwa sababu alikuwa ameshikiliwa na company. Na hiyo miwa ikawa inachelewa kwa shamba, na hiyo miwa pia ikawa ya kwamba haiwezi kulipwa on time. Sasa mkulima akawa na akakosa bidii ya kufanya ya kulima miwa. Kwa hivyo miwa ikaja ikaanza kukosa. Na vile mnajua hii mashini ilikuwa kubwa, crushing yake ilikuwa juu. Sasa ikawa ya kwamba miwa hakuna ya kucrush, na unajua kama iko under production. What happens next? You can't meet your overheads. Sasa ndio ilitendeka hapo. Na ndio leo tukiwa hapa tumeangazia sana hayo maneno. Tukasema ya kwamba hii jambo la zoning ambayo tunaona inaanza kuangaziwa inaturudisha pale mahali tulikuwa na shida. Mahali ambapo tuliwahi kupata shida kwa sababu ya zoning. Zoning ni kuimaanisha ya kwamba wewe hutaruhusiwi kwenda beyond a certain area. Ati hapa ndio kwangu. Na unakaa hapo ukiset prices za miwa vile unataka. Lakini tukiwaachilia kwamba Mumias Sugar iwe able kuchukua miwa kutoka mahali popote katika Western, hii mashine itasimama. Capacity yake ni kubwa. Wacha West Kenya, Sujiga, nini, Butali. Hizo ni kampuni ndogo ndogo. Hii inatakana kuwa na free zoning ndio itasurvive. Lakini tumekuwa na mwisho kidogo kuhusiana na swala kwamba Mumias kwa sasa tumepita tuone mfuko wote, tuone moshe, lakini sukari iko kila mahali. Unadhania labda nyinyi mnakuwa na wasiwasi ila sukari inatoka? Moshi ilionekana. Kusema kuna moshi saa hii sio kusema kwamba sukari hakuna kwa store. Mengine ambayo tunasikia kwa mitandao, hiyo naweza sema hayo yote ni ya wale ambao pengine hawana habari ama wana habari ambao sisi hatuna. Otherwise sisi kulingana na sisi tunatuwezi kutarajia yule ambaye amekuja katika Mumias alete sukari kutoka nje afanye repackaging hapa. Kwa sababu hiyo haisaidii mkulima. Na tukijua hiyo, ndugu yangu, sisi tutamfukuza. Asante kwa dakika moja mzee. Ulikuwa umezungumzia masuala ya wafanyakazi hapa kutohusishwa. Ya, wafanyakazi wa hii area hawahusishi sana na maneno ya Mumias Sugar. Kwa sababu wafanyakazi ambao wanafanya kazi huko kwa sasa ni watu ambao hatuwajui, na vijana hapa area wamekosa kazi, wana shida mingi na hawana mahali pa kuelekea. Kwa hivyo ni vibaya sana kuwa na factory karibuni lakini hakuna vijana ambao wanafanya kazi hapa. Asante sana kwa ajili ya muda. Naambiwa kwamba muda wangu umetamatika. Nitashukuru sana, tutazungumza chini kwa chini baadaye tuweze kuelewa haya mambo kwa mapana na marefu.